Siku hii ya leo, mada niliyonayo siku hii ya leo ni ufufuo, nguvu za ufufuo na faida kwako, nguvu ya ufufuo na faida zake kwako. Hii ni mada ambayo tunaweza kuelewa maana kubwa ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, na iwe ni sherehe ambayo inakupa mwongozo wa jinsi gani ya kumtegemea Bwana, jinsi gani ya kuishi na Bwana, na jinsi gani ya kuweza kupata baraka na kuendelea kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa mpango mzima wa kuwaokoa wanadamu, kwa mpango mzima wa kuwabariki wanadamu, kwa mpango mzima wa kuondolea matatizo wote wanaonisikiliza, kwa mpango wako mzima wa kuletea amani tele wote wanaokutumainia wewe, kwa mpango mzima wa kumbariki kila mmoja anayesikiliza kipindi hiki cha leo. Mungu, na nasema asante kwa neema yako kwa kituo hiki cha matangazo ambacho kimetoa nafasi hii ya kutangaza habari za uzima wa milele. Baba Mungu, naomba baraka kwa ajili ya kituo hiki cha matangazo. Kibariki Bwana, kiendelee kuwa na mafanikio makubwa. Wabariki wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika kituo hiki cha matangazo, wake kwa waume. Bariki Baba hata mmiliki wa kituo hiki cha matangazo, apate afya na uzima, apate hekima na maarifa ya kuweza kupata mbinu mpya za kuboresha zaidi kituo hiki cha matangazo, na vile vile kuwa na miradi mingine yenye mafanikio makubwa na maisha yake yeye na familia yake. Ukaibariki Baba, ninasema asante kwa ajili ya siku hii njema ambapo Bwana watu wako wamefungulia kituo hiki cha matangazo na wanasikiliza habari za uzima kutoka katika neno lako. Mungu Baba, uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako, zungumza nasi ee Mungu wetu siku hii ya leo. Zungumza na mama yule na baba yule na kaka yule na dada yule, msaidie aelewe mpango wako mzima juu ya maisha yake na jinsi gani unatamani sana aone nguvu zako zikimletea baraka katika maisha yake. Msaidie Bwana kuelewa neno lako siku ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Amen. Asante msikilizaji kwa kusikiliza kipindi hiki cha leo. Nimetayari nimeshatumia dakika kama tatu hapa. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza. Na kama nilivyotangulia kusema, mada niliyonayo siku ya leo ni nguvu ya ufufuo na faida zake kwako. Inaongozwa na kitabu cha Luka sura ile 24 kuanzia mstari ule wa 13. Injili ya Luka Mtakatifu, kama alivyoandika Luka sura ile 24 kuanzia mstari ule wa 13, na naomba unisikilize nikikusomea. Na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emao, kilichokuwa mbali na Yerusalemu katika mwendo wa masaa mawili. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza kwao na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu? Hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi za karibuni? Akawauliza, mambo gani hayo? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumainia ya kwamba yeye ndiye atakayewakomboa Israeli kutokana na utumwa. Zaidi ya hayo yote, leo hii ni siku ya tatu tangu yalipotendeka hayo mambo na alipozikwa huyo Yesu. Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushtusha walipokwenda kaburini asubuhi ya leo mapema. Wakaenda huko wasiuone mwili wa aliyekuwa amezikwa pale. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema ya kwamba Yesu yuko hai, na wengine wetu
waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini huko, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake waliosema, ila yeye mwenyewe hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya yote na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko ya mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, kijiji cha Emao, naye alifanya kama vile anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi ya kwamba kumekuchwa. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate yeye, akaubariki, akaumega, akawapa. Macho yao yakafumbuka, wakamtambua kwamba yeye ni Yesu aliyewatokea mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwakawaka ndani yetu hapo alipokuwa akizungumza nasi njiani tukitembea naye na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani walipokuwa wanatembea Yesu akawatokea, na jinsi Yesu alivyojitambulisha kwao pale alipoumega mkate. Haleluya! Na walipokuwa katika kunena hayo, yeye mwenyewe Yesu alisimama kati yao akawaambia, amani na iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona mzuka. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni muone mwenyewe, muone ya kwamba roho mzuka hauna mwili na mfupa kama ninavyoniona mimi ninavyo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha kuu, wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao. Haleluya! Haleluya! Msikilizaji, neno tamu sana. Hebu mfikirie Bwana Yesu anakula samaki wa kuokwa. Hebu mfikirie. Haleluya! Mfikirie samaki aliyookwa alivyo, alafu fikirie kwamba ni huyu mtu anamla, amepewa samaki anamla. Haleluya! Bila kusema ningependa keki, ningependa nyama choma, kuku na nini na nini. And all in all, Bwana Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli. Haleluya! Sasa somo letu leo nasema nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo wa Bwana Yesu, na faida kwako unayenisikiliza. Hii nguvu inakufaidia nini? Naomba unisikilize kwa makini. Mpendwa katika Bwana, iwapo unaamini kwamba Mungu yupo na anafanya kazi katika ulimwengu huu, anakuashia jua asubuhi, anakuashia mwezi usiku na nyota zinawaka usiku, anakupa hewa unapumua usiku na mchana, anaweka wako uhai wako uko hai mpaka leo, kama unaamini huyo Mungu yupo, naomba unisikilize asubuhi ya leo, bila kujali unaabudu wapi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi ana malengo na wewe, na kama ana malengo na wewe, lazima ujue kanuni zake ili uweze kuendana na malengo yake, na malengo yake ni kukubariki. Mungu amesema hivi, nitakubariki ili wewe uweze kuwa baraka kwa watu wengine, ili wale watu wengine uwashuhudie kwamba Mungu yupo na ni mwema na anafanya kazi leo 2021 tarehe 5. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anataka watu wengi wajue habari zake, kwamba yupo na anafanya kazi leo japokuwa haonekani. Naomba unisikilize. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17. Matendo ya Mitume sura ile ya 17.
Matendo ya Mitume sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 22. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 22. Sikiliza maneno hayo. Okay. Basi Paulo akasimama kati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kwamba ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi leo nataka niwahubirie habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyefanya ulimwengu wote na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, maana kwake ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote wanavyoringia. Hapo nimeongezea kidogo wanavyoringia. Mstari wa 26. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru na tangu zamani na mipaka na makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawawi mbali kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye huyo Mungu tunaishi na tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi wote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kwamba uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe vilivyochongwa kwa ustadi na kwa akili za mwanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama vile hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu dhambi zao, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu wote kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua. Naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa kumfufua Yesu kutoka katika wafu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hivi, Mungu amewapa ushahidi wanadamu kwamba kifo sio mwisho, baada ya Yesu kufa siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili akafufuka. Haleluya. Waliona wanamsulubisha, wanamchoma mkuki juu ya msalaba. Waliona amekufa, wakambeba kabisa, damu yote imeisha, imetiririkia kwenye msalaba. Wakambeba, wakamweka kaburini. Zaidi ya yote, wakaweka mpaka na walinzi kwamba asije akadanganya kwamba amefufuka, maana alisema nitafufuka. Wakaweka na walinzi ili asitoke, wasijua kumuiba mwili, wakasema kwamba wameiba mwili lakini wanadai amefufuka, amepaa mbinguni. Yesu akawatokea, akajidhihirisha, akasema nishikeni muone, nishikeni kama sio mimi. Si mlinena ninakufa, na mimi ni nani? Hebu nishikeni, si mimi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akutaka watu wawe na wasiwasi. Haleluya. Na wewe vile hupasi kuwa na wasiwasi kwamba Yesu yupo leo, kwa maana imeandikwa Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Kwa hiyo basi niliposema kwamba Mungu ana mpango na wewe, ana mpango wa kubariki wewe ili uweze kumbariki mtu mwingine. Uweze kumbariki mtu mwingine kama wewe una baraka. Uweze kumpa mtu shilingi 5000 wakati wewe una 5000, una 1000. Haleluya. Uweze kumpa mtu nguo 2, sawa, wakati wewe una nguo 1. Sasa ni jambo la msingi kwamba ni mpango wa Mungu akubariki uweze kuwa shahidi wa wema wake kwa watu wengine. Ni kweli kuna magumu mengi katika maisha, mpaka unaona kama vile Mungu hasikii maombi, Mungu ajibu, Mungu hayupo. Kwa nini Mungu amemuua Magufuli? Kwa nini Mungu amemuua? Watu wanajiuliza maswali, imekuwaje mtu watu wanampenda lakini Mungu amemchukua? Inakuwaje? Haleluya. Imekuwaje? Imekuwaje kwamba Mungu ameona watu wanampenda kweli, rais Magufuli? Wanampenda, kwa nini amemchukua? Anafanya kazi nzuri, kwa nini Mungu amemchukua? Amemchukua, watu wanaanza kuiba hela benki, wanachukua hela za serikali, wanaziweka zinakuwa zao kwa binafsi ili maskini wahangaike. Nchi iwe ngumu. Mkate utanunua shilingi 10,000, mkate wa shilingi 1,000, sasa hivi utanunua 10,000. Lakini sivyo mpango wa Mungu, hangaike.
Kuna watu wanaongozwa na shetani, wanakula hela za serikali, hakuna haki pata ambacho kinaonekana. Wananchi tunateseka kwa sababu kuna wakubwa wanakula hela za serikali. Makufuri alikuwa anawapiga vita, lakini ameondoka, wengine wanafanya sherehe. Nisikilize mpendwa, zungumzie makufuri hapa, lakini nazungumzia kufuka kwa Yesu. Nilienda mimi kwenye uwanja wa Kirumba, nikasema ninaomba kimoyo moyo Mungu, kwa nini usimfufue? Kwa nini usimfufue makufuri? Nimekaa nimeingia saa 12 asubuhi, nimekaa nimefika mimi kwenye uwanja wa Kirumba nione mwili wa marehemu Magufuli. Saa 12 nimefika, nikasema Mungu wangu ufufue huyu mtu. Kali sulifufua watu lakini akufufuka, lakini Mungu ana makusudi yake. Sina Mungu ana makusudi yake. Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Hata kama unapitia magumu, ana makusudi yake. Mungu ana makusudi na Magufuli, Mungu ana makusudi na rais tuliye naye sasa hivi. Ana makusudi naye. Mama huyu Samia ana makusudi naye. Kwa hiyo napenda kuambia hivi, usijali kwamba ni rais ni nani, sijui kiongozi kazini kwako ni nani, muangalie Mungu anakupenda. Kwa sababu Mungu aliyemtoa Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yako, ili usamehewe dhambi zako. Haleluya. Ili usamehewe dhambi zako, ili Mungu aliye mtakatifu akusaidie. Naomba nikusomee maneno yale. Sawa? Twende kwenye kitabu kile ambacho tumesoma, Luka sura ile ya 24. Twende kwenye kitabu kile cha Luka 24. Mstari 44. Mstari, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ni mashahidi, asema hivi, nanyi ni mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini Yerusalemu hadi mvikwe uwezo utokao juu. Haleluya. Asema hadi mvikwe uwezo utokao juu. Haleluya. Asema hivi, ilikuwa imepangwa kwamba Yesu afe msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wote, ili habari ya Mungu anasamehe dhambi, Mungu atasamehe dhambi zako na hata zikumbuka, ihubiriwe, watu waiamini habari hiyo, kwamba Mungu ameahidi kwenye Yeremia 31 kwamba atasamehe uovu wetu wote na wala hata ukumbuka tena. Watu watasema ulizini, uliua, uliloga, ulifanya hivi, watu watasema, lakini Mungu amesema mtasahau. Haleluya. Sasa kwa nini hutaki kutubu dhambi zako? Naomba unisikilize, na mambo mengi ya kuongea, lakini muda wangu unaenda kasi sana. Ni mpango wa Mungu uishi maisha ya amani na mafanikio kwako. Ni mpango wa Mungu kabisa. Na amekuita wewe uwe shahidi wa wema wake. Twende kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 44 kama sikosei. Bwana amenipa hilo neno nikuletee sasa hivi, nilikuwa sikulipanga kulisoma, lakini nahisi ni Isaya 44. Isaya 44. Isaya 44. Okay, Isaya 44. Isaya 44. Nasoma mstari wa 6. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipoweka watu wa kale? Na mambo yote yanakuja, yatatokea. Msiogope wala msifanye hofu. Sikuhubiri haya zamani na kuonyesha, na ninyi ni mashahidi wangu. Yuko Mungu zaidi yangu? Unaona Mungu sasa hivi, ninyi ni mashahidi yangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu? Hapana, hakuna kama mimi. Sawa? Sawa. Sikiliza sasa. Anasema hivi. Okay. Mstari ule wa 21. Kumbuka Yakobo, nawe Israel, maana wewe umtumishi wangu. Nimekuumba umtumishi wangu, Israel. Hutasahuliwa na mimi. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu unirudie, maana nimekukomboa. Anasema, nimekuvuta, anasema mstari wa 24. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, ni enezaye nchi, nani aliye pamoja kama mimi?
Anasema mimi nimekuchagua wewe uwe shahidi wangu. Hata ukipita katika bonde la uvuli wa mauti itakuwa pamoja na wewe. Sasa naomba nisikilize, nimeongea mengi kidogo, lakini cha msingi ambacho nazungumza, ambacho nataka nikizungumzie kuhusu mada ya leo, nguvu ya ufufuo. Ni kama Bwana Yesu alipofufuka, hakujifufua mwenyewe. Nguvu ilitoka juu, ikaja ikaubadilisha mwili uliokuwa umekufa ukawa hai, akafanya kazi. Nguvu ilitoka kwa Mungu juu. Sasa ili uweze kuiona hii nguvu ya Mungu inatenda kazi kwako, lazima ukubali kwamba unahitaji msamaha wa dhambi kutoka kwa Mungu, ukatubu dhambi zako. Utakapokuwa umetubu dhambi zako, ndipo hapo utaanza kuona nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu zinafanya kazi kwako. Twende kwenye Waefeso 1. Waefeso 1. Waefeso sura ile ya kwanza. Waefeso sura ile ya kwanza. Waefeso sura ile ya kwanza. Waefeso sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 15. Waefeso sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 15. Sikiliza. Kwa sababu hiyo mimi nami, huyu ni mtume Paulo anaongea, anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami, tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana wetu Yesu Kristo na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Nitarudia. Sawa. Tarudia mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wake na uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua kutoka wafu. Haleluya. Hakuna jambo ambalo limewashinda wanadamu wote ni kifo. Wameenda mwezini, wamepitengeneza ndege, sio wametengeneza nini, lakini bado hawawejaweza kumfufua mtu. Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu inayozidi nguvu za sayansi zote. Haleluya. Inayoweza kukuletea muujiza katika maisha yako. Lakini nguvu hii iwe ndani yako wewe uliyeamini Yesu. Kwa sababu Yesu anasema kwamba mimi nitakuja kukaa ndani yenu. Anasema tazama nasimama mlangoni na bisha kwenye kitabu cha Ufunuo. Tazama nasimama. Haleluya. Kwa hiyo njia Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, itaingia ndani yako. Kwa hiyo nguvu ya Mungu, nguvu ya ufufuo itaingia ndani yako. Kwa sababu Yesu amezungumza kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11, anasema mimi ni ufufuo, haleluya, na uzima, haleluya. Mimi ni ufufuo. Kwa hiyo mambo yale ambayo yamekufa katika ndoa yako, mambo yale ambayo yamekufa katika uchumi wako, mambo yale ambayo yatafufuliwa kwa nguvu hii ya Yesu Kristo ikikaa ndani yako unapokuwa umetubu. Twende kwenye Waefeso hii 3:20. Waefeso 3:20. Sikiliza maneno haya. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amini. Nitarudia maneno haya. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu lazima itende kazi ndani yako. Naomba unisikilize nikiwa namalizia. Kama hujatubu dhambi, nguvu hii haiwezi kutenda kazi kwako. La kwanza, kama huna tabia ya kusoma neno la Mungu, neno la Mungu ndio lenye nguvu. Haleluya. Mungu aliumba kila kitu kwa nguvu. Kama huna tabia ya kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu mara kwa mara, hii nguvu haiwezi kufanya kazi ndani yako, kwa sababu Yesu ni neno. Haleluya. Sawa, sawa. Yesu ni neno. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu, Matendo 1:8. Mtakapokea nguvu atakapowajia Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Sasa mtapokea nguvu atakapowajia Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa huyu Roho Mtakatifu hawezi akafanya kazi kama hakuna neno la Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu, neno la Mungu ndio upanga wake. Ule upanga unamzuia shetani anayewatawa.
ndoa yako, ana upango ule wa Roho Mtakatifu neno la Mungu ndio anautumia kuzuia wachawi, kuzuia shetani asiharibu ndoa yako, asiharibu kazi yako, asiharibu biashara yako, asiharibu mahusiano yako. Upanga wa Roho. Sikiliza. Yohana 6:63. Injili ya Yohana sura ya 6:63. Injili ya Yohana sura ya 6. Injili ya Yohana sura ile ya 6. Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 60 na sio nianzie 60 ngapi pale. Nianzie mstari wa 60 ndio itakuwa nzuri zaidi. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema neno hili ni gumu sana. Ni nani awezaye kulisikia na kuliamini? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kwamba wanafunzi wake wananungunika neno juu ya neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mtakapomuona mwana wa Adam akipaa huko alikokuwako mwanzo? Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya. Asema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ile roho ya Mungu inakuja ndani ya, kwa sababu Yesu alisema kwamba kaeni Yerusalemu, msubiri mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kwako, lakini hawezi, anaweza kama amekaa kwako lakini hawezi kufanya kazi kama husomi neno la Mungu. Hawezi kaleta nguvu ya kuvuta biashara hii inoge iwe nzuri. Hawezi kaleta nguvu ya kufanya mume wako akupende, akuone tu mzuri siku zote. Hawezi. Hiyo nguvu ni nguvu ya kusababisha mume wako awe kwenye akili yake awe na nguvu ya kukupenda wewe au mke wako awe anakupenda wewe. Hakuna tu ndio mzuri, hakuna mwingine. Kuna nguvu ambayo inaingia kwenye akili. Kwa hiyo nguvu ya shetani kiingia, anakuona wewe ufai, anachepuka. Kazini bosi akupandishi cheo. Biashara haiendi, wateja wanakuona wewe giza. Kwa sababu huna nguvu ya Mungu. Wateja hawaji. Ni giza tupu, wanaona giza. Hakuwao ni biashara yako hiyoni. Watu wanaenda kwa ngao wakijaribu kusafishia nyota, safishia nyota. Utaliwa hela zako. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu ufanikiwe mpendo. Kwa hiyo tubu dhambi zako, mkaribishe Yesu aliyefufuka kwa ajili yako. Mungu ana makusudi na wewe. Hii nguvu ya ufufuo itafanya kazi ndani yako na utaweza kumshuhudia watu wengine. Kama ninavyoshuhudia mimi, nimemwona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana sana. Watu ambao ni wagumu Mungu anawarekebisha kwa neema ya Mungu. Muombe Mungu kwa bidii. Uone Mungu si muongo na Yesu yuko hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza kipindi hiki. Msikilizaji ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza. Sina kanisa, sina mpango anzisha kanisa. Nimekuletea huduma hii kusaidia tu. Barikiwa sana na kipindi hiki. Kila Jumapili na kuwepo hapa. Niko Mwanza. Sawa, ukitaka kunitia moyo namba yangu ya simu ni hii ifuatayo: 0759 670000. 0759 670000. Tembelea vipindi vya wiki iliyopita kwenye YouTube. Channel yangu inaenda kwa jina la Kufanikiwa Tubu. Kufanikiwa Tubu. Na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Pasaka njema na ubarikiwe kwa maisha yako yote. Amen. How was I to know this is going to be like this?